Merlinghi à Napola. Bwana asifiwe. Mimi naongana na wale wa Kenya wengine kwamba ukiwa kiongozi na umepigiwa kura, kitu ambayo raia wanatazamia kutoka kwako ni maendeleo ambayo yatabadilisha maisha yao. Kuna wale watu ambao sisi tulipigia kura mwaka wa 2017, wengi kabisa, Raila Odinga akiwemo, hata kama alianguka, sijui kura iliibiwa, lakini kura mlimpigia lazima pia arudishe mkono. Na ndio mimi kama mjumbe wa hapa leo natangaza, nasema hivi, tunataka wale viongozi wote ambao tuliwapigia kura kuanzia kwa Rais Uhuru Kenyatta mpaka kwa MCA walete maendeleo. Na mimi nangoja hapa Raila Odinga akileta mambo ya referendum hapa, atakimbia mbio ile ajawahi kimbia kutoka hapa leo hapa. Yule mtu ambaye amekuwa akija akilipa madeni yetu ambayo tulimpigia kura ni naibu wa rais Mheshimiwa William Ruto. Huyo tu ndio akikuja hapa tunadanzia yeye kwa barabara, ili tupanga maendeleo ambayo ni nyingi ya ukuja huko mbele. Mambo ya vitendawili ya nyevu nyevu hiyo, Raila akwame naye huko, Kristo kimkubali akwame kimini ni huko, akwame huko. Kama ndiko mfukuza aende huko kabisa. Mambo ya vitendawili hapa ya katiba sisi hatuna haja nayo hapa sahi hapa. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kama mjumbe yenu. Na nataka tushirikiane na hao walimu wote. Mimi nataka bwana DO tushirikiane tuendeshe shughuli ya maeneo bunge haya yetu, mambo ya elimu. Bwana DO, hao wazazi wako na mizigo mingi sana. Na ndio sababu serikali ya Jubilee wakati huo ikaangalia ni njia gani ambayo itampunguzia mzazi mzigo wa kulipa gharama ya shule. Na ndio sababu serikali ikaleta pesa ya kile mwanafunzi analipiwa pesa na serikali ya Nairobi, karibu shilingi 1,022 na zaidi. Kwa hivyo bwana DO hapa kwa eneo bunge langu hii, kama ni kufanya harambee, waje tufanye harambee, sisi viongozi tutafute pesa, lakini mzazi aziekewe mzigo ati mpaka alipe pesa hii ya kwenda kwa hii harambee. Hiyo hapa kwangu haiwezi kubali kabisa na mrayo kabisa. Na ndio maana nimeangalia hii BQ yenye mnafanya extension ya dining hall na BQ ya milioni 10. Hii milioni 10 unajenga Hilton ama unajenga tu dining hall watu kukaa wakula mkate hapa? Kwa hivyo mimi kama mjumbe wenu niko na mradi hapa ya laboratory ambaye ilikuwa inaendelea. Mimi kama mjumbe wenu nimekuja na check ya CDF ya milioni 5 mumalizie ule mradi ambaye ilikuwa inaendelea hiyo. Na nimeongeza pengine ya 2.5 million mufanyia ile dining hall hiyo, na mzazi uzilipe hata kama shilingi moja hapa. Nyinyi kama walimu, kazi yenu ya walimu kubwa ni kujaribu kupambana na hao wanafunzi. Kama kuna mwanafunzi ako na upumbavu kwa kichwa yake, muiondoe apite mtihani aende university. Hiyo ndio kazi ambayo sisi tunafanya, na lazima tushirikiane katika hali hiyo ya kuenda mbele. Na tuelewane bwana DO, kuanzia leo zile shule ambayo mimi kama mjumbe nitapeleka CDF kujenga hapo, tusifanye harambee hapo kwa ile shule. Waje tufanye harambee kwa shule ambaye haijafaidika na mgao wa CDF. Hiyo tufanye tuende mbele. Mimi ninaishi hapa duniani, kama iko dhambi nafanya, nikifika mbinguni Mungu ataniuliza maswali na itajitetea. Lakini wewe mwalimu, kama uko duniani hapa, sisi tutakuuliza maswali, kwa nini hawa wanafunzi waliingia na upumbavu kwa kichwa yao na kuondoka na upumbavu kwa kichwa yao? Kazi yako umesomea kukarabati vichwa za wanafunzi na kutoa upumbavu, kutoa usiezi, wakuwe watu werevu, waende wautumikie hii Kenya katika sehemu zingine.